Hello, naitwa Swahibu Hasani Jiriwa. Karibu, hii ni Jiriwas TV. Leo tunakwenda kuangalia ni namna gani tunaweza kuingiza kipato kupitia YouTube. Wengi tunajiuliza sana ni namna gani channel kubwa kama Millard na channel zingine kubwa kama Global TV walioko na YouTube channel, na jinsi gani wanaweza kuingiza kipato ama kuingiza pesa kupitia YouTube. So ni rahisi kabisa. Cha kwanza twende tukaone njia ambazo zinatufanya kuweza kuingiza kipato kupitia YouTube. Cha kwanza, ili kuweza kupata kipato kutoka YouTube unastahili ama unatakiwa kuwa na YouTube channel. Hauwezi ukalipwa pasipo kuwa na YouTube channel, lakini pia YouTube channel hiyo ambayo italipwa ni lazima iwe na vigezo vya kuweza kulipwa. Cha kwanza, hatua namba moja, ili uweze kupata pesa za YouTube, ufungue YouTube channel. Lakini pia kufungua YouTube channel sio njia pekee ambayo itakufanya upate pesa ya YouTube, bali YouTube channel utapaswa utume videos ama project mbalimbali ambazo utazituma katika mfumo wa video, zionekane YouTube na watu wazitizame kwa kiasi stahiki ili kuweza kupata kipato hicho. Cha kwanza, YouTube channel inafunguliwa ni bure, so unamlipa yule anayekuwa anakufanyia ile creation ya ile YouTube channel. So kuna vigezo na masharti ambavyo unapaswa kuvizingatia pindi pale unapoanza kuwa na YouTube channel. Cha kwanza vinahitajika vitu viwili vikubwa kwenye YouTube channel. Cha kwanza, uwe na subscriber, alafu pia uwe na viewers. So angalau ukishafungua YouTube channel kwa muda wa hata iwe ni miezi au ni mwaka, bali ufikishe angalau idadi ya subscriber 1000, yani watu waliojisajili chini yako subscribers wawe 1000. Alafu pia watu wanaotizama video zako angalau ziwe zimetizamwa mara 10,000. Okay, yani viewers angalau mara 10,000. Alafu pia ikijumlishwa kwamba utakuwa na video ndefu labda ama marudio ya watazamaji, angalau ufikie na masaa ya utizamaji wa video zako, yani utizamaji wa video zako angalau ifikie 4,000 kwa mwaka. Okay, kuanzia hapo ni kwamba utakuwa umeshafikia vigezo vya kulipwa na YouTube. So ukishafikia vigezo hivyo, haustahiki kuweza kurequest kitu, bali wenyewe YouTube watakuinform kwa message kwamba kuanzia sasa unastahili kulipwa na YouTube. Utajiunga na mfumo wa YouTube unaitwa YouTube monetization YouTube AdSense, ni Google AdSense. Mfumo wa Google AdSense utakuwa allowed katika YouTube channel yako, ambao utafanya monetization ya video zako na zitaanza kulipwa. So ili tuone namna gani watu wanakuwa wanalipwa ya channel kubwa kama Millard na watu wengine wanapokea pesa kutoka kwenye channel zao katika makundi makuu mawili. Kwanza kuna kundi la direct na indirect ambao wanakuwa wanakutumia hayo malipo. So tukiona hapa malipo haya kuna method mbili. Kuna ya direct. Hii direct inazungumzia malipo ya cash to cash wewe na mhusika. Kwa mfano, ukiwa umetengeneza YouTube channel na ukawa na branding kubwa kwamba una watazamaji wengi sana, una subscriber wengi, alafu ukawa unalipwa na YouTube, so kitakachofuata utaweza kufanya matangazo katika video. Kwa mfano, let's say kama Azam wanafanya production ya vitu mbalimbali vya kula na vitu vingine, so unaweza ukatangaza bidhaa ya mtandaoni moja kwa moja. Kwa mfano, labda let's say Azam wanauza vingamuzi, wakakupa tenda ya kutangaza kibabea vingamuzi, utashoot vingamuzi, utavipost moja kwa moja katika channel yako, na baada ya hapo wateja wakiona zile video zinazohusu vingamuzi na vitu kama hivyo, ama lile tangazo husika, yule mhusika atakuwa amekulipa. Let's say labda kuna duka la jumla nataka nilitangaze ili waweze kupata wateja. Nitaongea na mhusika mwenye duka la jumla, bwana, nitakutangazia kwa muda usiopungua miezi 5, kwa kila mwezi tunanilipa labda 300,000 ama 200,000. So kila mwezi, kama kila video yangu nitakayokuwa na posti, nitapresent ama nitaweka picha kwenye ile video zinazoelezea ukitaka vitu vya bei ya jumla. Pia nitaweka namba za simu za wale jamaa ili waweze kutafuta kwamba mtazamaji anayeangalia video zangu ama ninaficha kitu fulani, lakini ili mwingine akihitaji kuulizia kuhusu maduka ya jumla kwa maeneo hayo, atapata kupitia video zangu, ataelewa kumbe maeneo haya naweza kununua kitu fulani. So ni matangazo ya moja kwa moja ambayo unayaweka wewe mwenyewe
kwenye YouTube channel yako pasipo YouTube kukuwekea matangazo haya. Tunaita direct payment, ambayo inavyokuwa ni kwamba earning yako unapokea cash ama unaweza ukaongea, yani haina kiasi, itategemea utaelewana wewe na mhusika mwenye tangazo. Wahusika hao wanaweza ikawa ni kampuni kama Tigo, Halotel, Easy Pesa, Tecno, Infinix, Samsung na wengine. Halafu pia inaweza ikawa ni chuo ama vyuo vikuu, colleges, institutes na vingine, ama shule ama taasisi ama maduka ama mtu binafsi ambao unataka umpromote ama mtangaze. Inawezekana ukafanya hivyo na kulipa keshi yako. Halafu pia step 2 ni nyingine ambayo inazungumzia ni indirect payment. Indirect payment tunaongelea ni online payment, kwamba wanaokuwa na kulipa hapa ni YouTube ama ni Google moja kwa moja. Kupitia YouTube channel yako unaweza ukafanya yafuatayo. Moja, tukiona hapa tuna mfumo wa video ads, halafu pia tuna mfumo wa merchandise. Huu ni mfumo wa matching katika YouTube, kwamba itategemea the way una publish vitu ama una print vitu. Kwa mfano, kuna watu huwa na print t-shirts na vitu vingine kama cape, vikombe na vitu vingine ambavyo unaviweka jina ama nembo ama rebo ambayo itakuvutia, halafu baada ya hapo vitu hivyo vitakuwa displayed ama utakuwa unaviuza kupitia YouTube channel yako. Kwa mfano vitu hivyo ni kama t-shirt hapa. Let's say kuna t-shirt hii. Naona mtu kakaa tukachukua t-shirt nyeupe, kai design, kaweka logo yake ama logo iliyomvutia, logo ya YouTube. So akishachukua hivi, akienda kuweka kwenye profile yake pale ama kwenye sehemu yake ya account yake ya Teespring, anaweza akatengeneza, umeona t-shirt kama unaweza kuiona hivi. Hii t-shirt tu ya kawaida. Basi mtu kaichukua, kai design, kaiweka label YouTube. So hapa anakuwa anauza kupitia YouTube channel yake. Mfano, ukiwa katika YouTube kama hapa, hapa kwenye YouTube kuna mfumo wa merchandise hapa, ambao ni matching. Ukija kwenye Simo, kwa sehemu kufanya registration hapa, unaweza uka create account hapa. Ukishafungua account ya Teespring, hii Teespring wanakuruhusu kuchagua aina ya t-shirt hapa na kuweza kutengeneza rebo yako ama nembo hapo na kuiprint kwa t-shirt na save picture. Halafu unaweza ukatafuta hiyo t-shirt, unaenda ukaiprint hiyo nembo uliyoitengeneza, malogo uliyotengeneza na kuanza kuiuza. So YouTube watakuunganisha kwenye mfumo wa moja kwa moja hapa kwenye Teespring, ambao watakuwa wanauza hivyo vitu vilivyotengenezwa kama ni t-shirt, ni cap, ni vitu vingine, unakuwa unauza moja kwa moja YouTube hapa na unakuwa unaingiza kipato zaidi. Okay, kingine kuna mfumo namba 2 ambao huu ni mfumo wa YouTube Ads video. Unakuwa unaona matangazo kupitia YouTube channel. Kwa mfano, ni wengi kwamba ukishaangalia video kwenye YouTube channel pale ya mtu, kwa chini unakuta kwenye hiyo mfumo wa YouTube channel kuna tangazo linacheza, alafu unakuambia skip ad baada ya dakika kadhaa. Kwa mfano wa picha ni hii hapa. Hili ni tangazo. So tangazo hili linaonekana pale kwenye YouTube channel. Ukiwa unaangalia video, kuna kitangazo kinaonekana kama hivi hapa, kuna kina sekunde kinaandika ads, hapo hapa mwishoni baada ya sekunde kama 6 anakuambia skip ad hapa. Huu mfumo kwamba YouTube wamekuwa wamelipwa pesa, lakini hiyo kampuni leo mlipa pesa YouTube, ile pesa inagawanywa kwenye upande wako na YouTube. YouTube naye unachukua baada ya ile tangazo husika kuonekana kwenye channel yako. So itategemea wewe unavyoweka video ndefu, na ndivyo unavyokuwa unapata kipato kikubwa zaidi, ama watu wakitazama wengi ile video ndefu unapata kipato kikubwa zaidi na zaidi. Asante, naitwa Hassan. Kumbuka YouTube channel inaweza kukulipa, lakini mpaka uwe na malengo na ama uwe umejitoa zaidi. Hebu tuendelea kusubscribe kwa JIRIWAS TV uweze kupata video zetu.